Tanzania, mambo vipi? Afrika, mambo vipi? East Africa, kama kawa, naitwa Director GH, The Classic. Kama kawaida leo nataka nije na kitu kipya kwenye upande wa editing, na leo nataka tuedit kitu kimoja ambacho wengi mtakifurahia. Leo nataka niwafundishe kitu kinaitwa nataka mfanye retouch like a pro. Kwa tutafanya retouch like a pro. Kwa hiyo hizi hatua zingine nyingi najua mnaelewa kwa wengi, maybe kwa beginners. Hii ndio picha yetu. And then tunaenda kufanya ile tunaita retouch like a pro. Retouch like a pro. Kufanya retouching ya picha. Picha yetu ndo kama hii, nitaiopen hapa. Then itafunguka dakika 2. Naweza kuizoom ili uione. Kama unavyoona ina vipele kama hivi. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kufanya retouch, utachukua hichi kitu, let's go, naita utachukua spot healing brush, then utakuja kwenye picha yetu hapa, uta control plus, then tuone ku remove some spots kama hizi chunusi, vipele hivi kidogo. Kama una swali unaruhusiwa kuuliza hapo chini, unaweka comment kama kawaida. Hivi tunafanya, hii ni foundation tunafanya before kufanya retouching. Ngozi yetu ndo kama hii. Nitafundisha kwa haraka, sitafundisha kila kitu kwa sababu now retouch like a pro. Retouch like a pro. Kwa hiyo utajifunza jinsi ya kuretouch picha. Nafikiri limekuwa swali la watu wengi sana wananiuliza. Sasa na mimi siwezi kuacha kuelekezana kama vijana. Mnajua si vijana tunapaswa kuelekezana. Basi kile ambacho tunajua basi tunapeana maujuzi, na kile ambacho sikijui tunaacha. Sasa hii ndio picha yako kutoka kwenye raw file kama unavyoiona. Shamaliza. Yes, kuna mtu anataka kuniuliza hapo retouch like a pro inakuaje? Sikia, una zoom picha yako kama hivi, njoo kwenye action. Kwenye action kuna hizi preset nimekuwekea. Sasa kila mtu huwa ukiwa beginner hizi preset unakuwa unazitengeneza kama unaweza. Kama ni pro, kama mimi hivi naweza kutengeneza preset kama ya kwangu hii hapa. Lakini ukiwa beginner kuna style ya kuretouch picha ambayo kuna file za kutengeneza kibao hapo. Sasa mimi nataka kwa wale unaotaka kuretouch like a pro, ila ukihitaji hiyo skin retouch na kupa nazo plugins nyingi za kuretouch. Nayo beauty retouch hii hapa kama unavyoiona. Anayehitaji atanicheki kwenye simu hapo kwa 06226068829088. Namba itapita hapo. Lakini pia unaweza usiache kucomment hapo chini. Kama una swali uliza hapo chini kwenye comment, nitakujibu. Ukihitaji plugins unanicheki, ila mtachangia bando kidogo na nini. Nitakutumia hii preset. Tumetuma preset kwa watu wengi. Hizi preset kuna retouch academic, zote hizo nazitumia. Lakini pia na preset hii ambayo nataka niwafundishe leo, retouch like a pro, ambayo inakuwa ni hii hapa package yake, ambayo inakuwa imeandikwa nimeiandika hapo mimi ni EB skin. Nilifanyika kwa Ibitoke, kwa hiyo nikaiandikaga EB skin. Kwa hiyo Ibitoke skin retouch. Kwa hiyo ukiitaka hii pia na kutumia retouch iko full, na nitakuelekeza namna ya kuinstall kila kitu. Namna ya kuinstall hii ipo sehemu, unaigusa hapa. Ukishagusa hapa unakuja kwenye load action. Ukienda kwenye load action utazikuta iko hapa, nimeiweka hapa. Utaigusa, ukiweka load inaenda. Hivyo tu. Kwa hiyo simple. Kwa kwanza hapa nitabonyeza hapa kwenye airbrushing, then nitapiga okay. Na tengenezea layers hapa kama mnavyoona. Ngoja imalize kufanya filter. Imaliza kama hiyo, itakuletea hii paint over skin to reveal the effect. Ina maana au ina maana, lakini unaiweka stop. Kisha kwa stop itakuletea hivi. Kwa brush yako ndo hii hapa, unakuza brush yako.
kama hivi, then tunaanza kufanya retouch taratibu. Unaona picha yako? Unaona picha yako hapa, naanza kufanya retouch sasa. Hii ndio tunaita retouch like a pro. Ukiona before and after, umeona hiyo before and after, before and after. Umeona huyu sasa anaanza kuwa mtu. Tunafanya vile tunavyotaka sasa retouch. Sheria za retouch nilishafundisha pia. Kwamba kuna mazingira wakati wa kufanya retouch utakiwi kuyagusa, kwa sababu uwezo ukafanya retouch ukafanya mpaka kwenye pua, sijui mdomo. Kwenye pua unaweza kufanya, lakini sio matundu ya pua. Kwa hiyo hapo kwenye matundu ya pua tunaacha. Huko shingoni tutakuja retouch kama kawaida, simple tu. Unaona ngozi ya bidada inabadilika. Tunakuja huku, unakuza brush yako. Wewe tu kama unataka kufanya full body, umeona? Mimi nafanya full body kwa sababu hii ni photoshoot. Nataka picha yangu ivutie, kesho nipeleke kwa mteja au kama wanaenda kuifanyia matangazo ionekane vizuri. Umeona kama hivi? Hii tunaita retouch like a pro jamani. Kwa atakayehitaji preset nayo nishatengeneza ya ngozi zote. Kwa hiyo utaniambia tunataka ipi na kupa nayo ya ngozi zote unazozitaka wewe. Unaona bidada tayari ana changes. Yeah. We need changes now. Tunaona bidada ana changes. Niliwaambia kwenye pua msifanye retouch. Ila kwa mfano kama mimi hapa nafanya hivi. Ukishafanya kwenye pua hivi, unakuja hapa, una change brush. Unaipunguza kwenye matundu ya pua, unaanza kutoa hii black dogo kuwepo hapa. Yeah. Like this, then unarudi kama kawaida, unarudi kwenye macho. Tunaendelea kufanya hiyo kwenye, unaona kwenye kope inaenda. Umakini tu. Hii picha yako utaiona inakuja inang'aa. Inang'aa vizuri. Unaona? Taratibu unaenda, kisha unaenda hatua kwa hatua. Kuza brush. Never miss the step. Kuwa makini. Jicho lako pia likwambie kwamba now I retouch like a pro. Bia bana, mimi bwana huyu kiumbe wangu yuko vile nataka. Yes, as you see. Kama una swali usiache comment, lakini pia usisahau kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe maana yake somo linalofuata ni kali zaidi ya hili. Kwa maana yake litakufikia kwa haraka. Umeona? Then nita zoom out. Once more zoom in. Umeona? Retouch yetu imekubali. Before iko hivi, after. Before, after. Before, after. So what? Tunaenda kufanya nini? Twende, usikae mbali na mimi hapo. Kwa makini kabisa. Kuna vitu sisi watu tunasema havijaenda sawa. Unaweza, mimi kwenye midomo hapa nimeona kuna mwingine anaweza kaona iko sawa, ila mimi kwenye midomo hapa nasema no, I want to remove this. Kwenye midomo I want to remove this. As you see. Okay. Baada hapo nasema sijamaliza. Narudi kwenye picha yangu hapa, nabonyeza na kuja kwenye action zangu. Nasema ni soft skin, amna skin yangu ishakuwa soft. Ni glamour skin staki, super sharpen staki. Nataka lip shine hapo, kuna eyebrow na lip shine. Natengeneza layer, then I stop. Kwa hiyo nakuja kwenye hizi lip shine kuzingalisha sasa.
Angalieni, nisikizeni kwa makini hapo. Naangalisha lips. Umezoea kung'aa? Umeona Naangalisha hii lips sasa. Huyu unajua bidada bwana, hao warembo hao. Naangalisha lips. Ukiona before na after, before na after, before. Hapo naangalisha vizuri. Kuna kitu kimezidi huku na nani, unakipunguza kidogo. Lakini hii niliwaambia ni ya lips. Kuna eyebrow kwenye macho huku. Tunakuja napo tunaangalisha, umeona Naangalisha na huku pia. Tusiache nyuma huku kungalisha. Punguze brush kwa sababu kuna nywele hapa pia. Hii hapa naomba niweke hivi ngae. Retouch Like Pro. Jaribu kungalisha huku. Lakini tunaangalisha kwenye macho hapa. Kuna vitu alivipaka. Unajua hao warembo tena mambo mengi. Kuna vitu kama hivi sasa. Ukiviacha huyu bidada atakulaumu. Hivi vitu ukiviacha kwa huyu bidada atakulaumu. Anakuona wewe sio mtu mzuri wewe. Bwana huyu mpiga picha wa wapi? Hii photography ya wapi? Bwana wajali wateja. Umeona hivyo? Lakini pia kuna hii waga tunaangalisha pia. Umeona kama hii before and after. Angalia kwenye sikio hapo. Before and after kwenye sikio angalia kwa makini. Narudia tena before and after. Unaona tunaangalisha. Kama hivyo tazoom. Ona kwa kama hivyo unaona before easy and after. Ona hiyo retouch hiyo. Kuna vitu unaweza kaanza kurekebisha mwenyewe. Kwa mfano hapo mimi nika zoom. Japo sio muhimu sana. Kapunguza hapa. Tafuta namna ya angalau punguzie retouch. Hii mkunjo wa pua uonekane. Huyu bwana kamtengeneza mtu kama wa plastiki. No. Hii kuna namna ya kufanya, unarudi kawaida. Kama hivyo mkunjo wa pua umemaliza. Control narudi. Kama mkunjo wa pua mmekaona sasa hapa. Maana nilikuwa jamaa huyu bwana ana edit sana huyu mpaka pua ionekane. Kama hivyo. Retouch Like Pro. Naitwa Director GHD Classic. Usiache kunifuatilia kwenye somo linalofuata. Nitaendelea kufundisha vitu vikubwa, vizuri, vinaendelea kuja kwenye Photoshop, kwenye Adobe Premiere, kwenye After Effects, everywhere. Nitakuwepo na nitakufundisha. Una swali, dondosha comment hapo chini au nicheki kwenye namba yangu ya simu 0688229088. Hivyo, lakini usiache kuacha comment, kusubscribe, share kwa wengine wapate maujuzi, masomo kama haya yatawasaidia. Pamoja.